nikupeleke na rada dada. Uyesu ndio ndada. Kulo bana. Unamwaje manze? Hadi unafanya msania tu akayapa cheers babako. You guy my guy. You guy. Hey, you guy bana. Hey, much attention. I want my attention on the band blues. Hey, hey, vile nafaa that crime. Karibuni sana my peeps. I'm your host kijana Abu. Na tuko hapa na the mashup done himself DJ Zavi. Zavi. XAVI. XAVI. Ma artist ku market eh? Mm-hmm. Na leo kwa studio tuko na you guy my guy mwenyewe. Mm-hmm. Cheers baba mwenyewe. yeah tuko na msia anaitwa Manaji, huyu ni Mr. CEO, Mr. everything bana. Huyu msia ako na wisdom bana. Wise words over here. Vile inapaa bana. Gaslighting. Ni vile lighter tu. Yeah. Kwa venye mesikia topic, tutapata opinion ya producer, a DJ, and a videographer. Hata mimi umenirusha hapo kwa niko hiyo ngori. There's only one entity missing, which is an artist, which tutaleta next week msanii. Msanii pia tuambia hii part. Opinion yake ya hii topic. So, tuende kazi. For sure, manze. So, Manaji, first of all, ambia si wewe doing nini kwanza. Yes, bana naitwa DJ Ganton manze, CEO wa Extra Sounds. Entrepreneur, also sema tu msaa kupiga tu mashughuli kabisa. Wewe tunapigana na poverty wazee. Kweli. Tunapigana na poverty. Tunataka kwetu manze. Si wanga kina Zavi manze tunapiga na shughuli sana. Kweli. And wacha tuseme tu tuko kwa music industry na sema pia entertainment at large manze. Kweli. Na sasa bro, sijui kama ule cheki hiyo nini? Hiyo convo, eh? Yeah. Na sasa tuko hapo. Na sasa nini kama ama DJ, eh? Ama leo tunga kwa leo anavaa kofia ingine, producer wa acha ni producer. So, I'm about to get kwanza opinion ya DJ. Ndio, nisatu fike kwa producer. So, mina swali kwenye wabili. Is it fair that we are left out of the pie? How are you left out? Mission ikaa ni same ko left out. We are left out, maze. No, nini ndio yenye mnahitajika ndio hata hiyo ngoma iendelee yange. Yeah, but then sasa lakini sasa venye anauliza ni from the artist, yeah. Artist how ni kama I'm not ni part of your part of your chain. So niko msanii inge studio. Audio ikitoka, video ikitoka, sasa hapo ndio sasa tunakosania kidogo. Artists don't see DJs as marketing opportunities. Marketing tools, okay. As a marketing tool, unacheck. Okay. Alafu sasa kenye liwasha moto kabisa, walikuwa nasema, DJ wana big, analipwa, kucheza. So that's where the money from the distribution will come in. Na mi kwa hiyo, nikienda tusemeka nimeenda gig, Misi kwa angi atani kwekwambia nacheza ngoma za. Nacheza ngoma yako. Kweli. Any point. Yeah. As a DJ, I guess venye psychology ya DJ work, I play the music I like, not the music you want me to play. To play. But if you want me to play the music that you want me to play, lazima utobok. Utobok. Yeah. Kweli. So point yako kama DJ ni, we kwenda gig, I find anything. Yeah, haina ingiani na ngoma yako. Na ngoma yako. Juu. Nendo mtafuta gig, nendo me hustle, nendo vitu zote. Unless you're performing, unless you're actually performing kwa hiyo gig. Na kikuta. Sasa inakuja, Mr. Pro, na una cringe hapa. Anaguza tu ma points kwa tu, kidogo. Maze, kuna vitu mingi sana mazizi na happen kwa industry na wasi hazi highlight. Ni true ma DJ anafaa ono kitu.
Mm-hmm. But unajua pia DJ alibai hiyo ngoma, anafaa kuwa alibai hiyo ngoma, unaona? But Kenya inaonanga hii inakuanga shida ni there is not enough money and you narotate kwa industry. Unajua? Actually by the way, acha nita kukipozi kidogo. Siku bai, nilitumua 3 pieces. So unaona, saa hiyo ni distribution. Hiyo itaka come through kama uo msani yako fiti kudistribute. Kuna msani. But otherwise unafawende. Kwa vitu kaa record pools maze, ndo ugea tutungoma. Suna chikisaa pia hapo za kuna ngori ingine. Kuna msaa nilipwa kudistribute yo mziki ndo inifikie. Mbona mi ni distribute, sijaona kwa kitu pia. Kwa ndo ifike kwa email yangu. You know, you just don't wake up and start flooding 3 pieces to just take it. Ndo nadaribu ni wa show, saa process. Ukisema 3 pieces, ndo manchani na 3 pieces. Oh, by the way. Kota mina float hapo niko, hey, 3 pieces tena. Sema 3 pieces, kuna version 3 za ngoma zitoka kwa studio. There's the acapella, any acapella ni ngoma bila beat. Vocals tu, yani vocals. The song sasa, yani ngoma sayo imeisha, then there's extended. Ni kisema extended na manisha. Actually is yuto kanine, then the instrumental. Extended ni the instrumental for the first 16 beats of a song. Then ngoma yanze, then say instrumental ni. Zo zi usaidia ma DJ ya kumix. Yeah, so you say DJ ya kumix. Okay. Zo tunapatanga. Hey, share ni information to me lang. DJ ya kona a longer version of a song, yenyewe ujaini. Yani ngoma inanza kusemekani, beat tu tu tu. Then after some time dio ngoma inaanza hiyo ndio extended. Ah, so inakuja extended. Haikuangi same na ndio inaanza kupata getting into. Okay. You can only learn this extra sound. Ni mangas bana, si malingine. Okay. Sijui hata niwapatie hiyo insight mazen. To break it down from a producer's perspective ene. Then nacheki ni kuna vitu mob sana wase nitty-gritty zose wa angaliangi. But ngoma inafaa kwa, msanii before toi ngoma inafaa kwa na fans mob sana. Unaona? Atakuja studio. Studio kuna studio time. Kuna instrumental yenyewe anafaa alease. If kama hanunui exclusively. Alease. Kuna leasing ya, neza kulease on different grounds, unaona? Nita kupatia, hii uneza fanya vitu fulani nazo, but kuna vitu uwezi do nazo. Uwezi commercialize your beat. Uwezi yendo isynchronize kwa TV ama kwa kitu kayo. So, hizi vitu zote, either buy your beat exclusively useme. Hii beat, haitumii na mse mingine. Haito utaisikia kwa adverts, utaisikia kwa wapi. But saa kuibuy hivo, inakuanga express. Pesa ya Kenya, inakuanga over 100k. Pesa ya Kenya. Iyo ni beat peke yake. Ujaanzia kuingia studio. Studio time inadepend na studio yako. So, kuna rates za studio na nini? Power. So, achana na studio tumetengeneza saa ngoma. It's actually mixing. Tengeneza kui combine mazii ikue. Ikue ngoma moja. Iyo ni kumix na kumaster. Saa zingine hata inaendanga kwa mse mwingine, sound engineer, make sure enye level ziko fresh. Na hapo bado lazima. Izo zote, izo stage zote by the way, nikizitaja ni cash. Ni George inatoka. Then sasa tuko na the audio. Unaweza release audio ikiwa audio tu. Push the audio, tengeneza graphics, utapatia mseka abu, tengeneze poster, ama nini ya iyo, kani lyric video, kifikiri hati ndio itaweka lyric video, ujenge mjamaa kutengeneze lyric video. Then, kama tuseme hiyo ngoma ni big tune, tuone, wacha tuitengeneze video. Unaona, again, contract mseka abu, mwambie, tunataka video. Yeye atakulipisha services na kuhaya ku equipment zake zenye atahitaji kukam ku record video. Kumbuka kuna vitu kama location. Transport kwenda hadi hiyo location juu. Tuseme uite ma dancers, kuna hao dancers pia utawalipa. Wote wenye wako kwa hiyo video make sure wamefika kwa site yenye mna nini. Kama kuna different sites, tuseme locations moja, mbili, tatu, transport ina come through. So costs zinaongezeka tu. Hapa tujatoa kwa hata haijaingia YouTube. So tutoke sasa tuko na an actual video of a song. Sindio? So tuiweke kitu kama YouTube tuanze
kujaribu kuipush push kidogo yeah. So hapo sasa ndio utaonanga msanii anakutumia message eh, new video out, video out, new music loading, new music out, like akuchoche mazoea kushia kuonesha nini hii time yote anajaribu ajaanzia kurudisha ndo zake uone. So inakam this is vitu kasa distribution yenye sasa tuanze kufikiria about actual pushing ngoma seriously. Tuanze kukam vitu kaa kuipeleka media tours like kuileta hapa Extra Sounds Mondays mzee tukija hapa tuseme kuna new song and then uione upeleke radio uipeleke TV so ukiangalia msee hizi zote analipia and then sasa kuna kama DJ pia yeye anamwambia hata huku but in all sense but yes pia DJ unafaa kumuona kitu just sasa mimi na sawa the demography, let's take demography as a factor. Kenya as a demography. Si tuko na culture fulani, matatu culture. Will you take your single song to the matatu ichezwe? Ama utapea DJ nani ataifikisha kwa matri. Which is a distribution channel. Channel, for sure. Na take, afu sio unajua, mi kwa nyumba yangu, tokens. nalipa stima machine zangu ma hard disk zina nini. Nataka pia mimi ni feel hiyo burden ya hizo vitu zote ni lift you off since cause many artists actually pay. Oh lipa cause mzee mimi email yangu ukituma kitu na hakuna a company event. Since fungo janika gig. Hata mimi ndo nikuje gig lazima tumekadi. Depo muhimu. Deposit ndio muhimu. So like na, afu pia mimi nataka feel value for my work. No. For sure. Mean, like, how many times has it happened? Msanii, yes, umempush kwa sare na hit. Nashukuru Mungu. Nashukuru nini na new DJ mwenye mix yake ilitembea kila mahali ngoma yake ka hit, ndio? Ili kufanya u break away. But hiyo ni story ya kitambo. Siku hizi mwenye kuna ma YouTube na manini. Kuna vitu zimechange kidogo. But then, haija change to the advantage of everybody. Unaona? Bado kuna wale wadogo wenye wapati airtime nao ndio kumulika kiasi mazeni naweza sema I think pia si kuna time inafaa mtu achukue early yake unajua at some point in life lazima pia ata expectation yako si lazima utaipata itabidi uchukue kitu yenye iko chini mazeni kiasi ukiangalia industry yetu sasa hivi palipo ina need a lot of help ina need the help wasio wenye wata come through for kusaidia. Si ati nini ama nini without even ku get something kickback unani tu wewe come through. Unajua kama between. Sasa DJ hata nikumulike DJ wewe push wa msanii. Acha make it. Acha make it. Amekusaidia wewe utakuta kwa umepush brand yako. But pia umemsaidia. Just for hapa kwa msempo. Being a good person has never done it. Yeah, it's excited, yeah. Ili bangi rent. Kusamu tumzuri, ili bangi rent. Mkadinali alisema, biashara ya kikipitrila inanga pesa. Yeah, I'm sure. Hapa atuengage your kickback. So you're talking about a token. Like, who producer ulimlipa token, ndiyo? So uti yako aitengeneze from that croaky voice to iyo kitu kinesikia. So like hata mimi nataka ni feel jasho yangu ime remuneratiwa. Hata ni jasho venye majuu ufanya. Mnaona hizi recording companies record labels. Format yao inakuanga hata kujenga do. Unaona? Advance. So hii advance itaketa for vitu mobs zenye unahitaji. Yeah. It's si format mzuri but even ikwanga inaendelea. So unaona hizo vitu zote nilikutajia ziko na costs. Yeah. But hizo costs zazo ukiangalia na ile advance mpigwa itaisha yote. Ukizilipia kuzilipia. Na si ati nini hiyo advance bado utanishika ni unirudishie ni kaka deni. Ni deni unapewa lakini utairudisha. But sasa atakufanyia hizo vitu zote. Na hata pakaenda marketing zina happen. But sasa the levels unajua. Sasa kaeneza sema ki unaona hiyo angle ya msanii ndio yeye ndio ananid kwenda kujipusha kwa hapo na sumbua zavi kwa email. Sasa kwa majuu utatumiwa email from the record label. The record label. Unaona, wao wanakuambia
shika hii stuff, buy stuff. Sawa ndio wanakufanyia marketing and distribution. Yeah. Unaona? Sika huku huku at least si ati at least but wasee wameachiliwa. Nika wewe ni independent. Sure. Unaweza sema kaka kuna kagap. Kuna kagap. Yaani ndio nilikuwa nataka kuuliza eh. So okay, hiyo format majusi ati inaokolea. Cause ukiangalia artists as much as umepushiwa, unabaki uko na deni ya hiyo hiyo na hautaitoka kwa juu uko na contracts zimekusign hauwezi huwezi toka kwa hiyo loop, unaona? So market somehow ikuangi beneficial sana kwa msanii. Ukiangalia yuko kulia msanii mmoja sana. Swali moja lakini kabla tutibie swali tutumie kwa mix kiasi. Bana. Sawa. Sikizana sana.